Gor Mahia mara mingi wanategemea kutumia chawi ili waweze kushinda AFC Leopards. Kitazama game ilipokuwa inataka kuanza, kuna vitu zilikuwa zinawekwa pale kwenye lango la ile pande. Ile ilisababisha vita baina ya wale stewards. Kwa sababu kuna kauchawi, kuna fulani za kiuchawi uchawi kwenye lango la post ya AFC Leopards. Welcome back, Soka Connect. Yes. We are here. I'm so happy guys to go to Nyayo Stadium. Here in Mashemeji Derby. Is it the 95th Mashemeji Derby? Mnaonaje fans wanaingia polepole. It's bado like 1 hour from kickoff. Yes, to expect lineups that was in a drop every moment from now. Yes, true. We'll be giving you our preview shortly. Yes. Maybe that's as we welcome the fans, the atmosphere. That's the security here in the big top. We are about to go into the stadium. We are taking coverage safi muru sana ya game. The biggest game in the Kenyan Football League currently. And Eastern Central Africa. Hapi wakiangalia, there are so many people, great people, even the foreigners are here. Game in the almost all of East Africa. Yeah. So, the game kubwa sana. Yeah, so let's dive inside and then we give you a great preview. Yes, as you know, this is Soka Connect, where the game comes alive. Captain,
Onyango Joshua, Awino Sylvester, Onyango Alpha, Musa Sharif, Masika Musa, Achin, Benson, Kamala, Diambo Austin, Wangai, Bryson. Yeah. So now we wait for FC Leopards lineup, and it's here, it's arrived. We have Opio Levis, Okaka Aziki, Mahiga Vincent, Odiambo Case, Odiambo Kennedy, Wanyama Brian, Owiti Jafari, Wally Dolphins, Omune Victor, Leso Clifton, and Beja Hassan. So we want to see how both teams weigh up on the turf, and Kapua Hapa to have their live updates. Stay with us, guys. Keep it so for me. So hello guys, game imeisha, game ya Gor Mahia versus AFC Leopards. Gor Mahia of course mshinda 1-0. Na tuko na fan moja hapo Gor Mahia. Mwenzangu anaitwa nani? Saudi Kenneth. Yeah, Kenneth. Kenneth, game imeisha, Gor Mahia hawa timu yake imeshinda 1-0. Game zima umeona tu. Ah, watu tumeshinda bwana. Hawa watu tumeshinda. Tumecheza mzuri 90 minutes. Tumeshinda kabisa na kama kilipewa eh. Again tumecheza. Pongezi kwa vijana yetu. Yeah, so nini kwa games inapota next ukangalia debaki game kidogo league issue. Nadhani Gor Mahia wanateleza ama wako sawa. Ah, hii kitu ilishaenda. Hii kitu ni yetu kwa. Hii kitu ilishaenda. Kwa majina naitwa Ukayamu from Chonyo Pasika Uma Mashirika hiyo Liga Staria. Leo ndio ilikuwa ile siku. Na niliambia Shemeji wako na deni yetu. Deni ya kwanza ni penalty ya Kagere. Deni ya pili ni ya last season. Tuliwainua wasiende relegation na nimeona ni kama wanamea pembe. Bila wanamea pembe lakini leo tukuwakaongea na refa, patia wangona red card na tukuluse hope. Imekuwa mpaka dakika ya mwisho tumetamba mtu kutamba wajawili wajawili hata watu wime waseme nini sisi na wao hizo non radio bwana au kaipi mlina barabara nyaka waje kargo kaje na habari yenu wanaingia mimi naitwa Ken Smith Otieno. Mimi ni fan wa Gor Mahia kutoka The Don Group na wakilisha The Don. Nimefurahia kuwa hapa The Don. Tumekuja vijana wetu tuliwapanga sambamba, wamejiandaa, wamecheza mechi tikitaka, ili tumefurahia siku zote na Mungu ametujalia leo tumeshinda na tunafurahia kama The Don. Tunasema siku zote tunawase kao mama arwa. Shukuru fans wote wa Kagalo kwa kujitokeza na kumake sure we win
the game. Otherwise, maybe to the Jukwa, tunakura sana. Next person ni Shabana, mahali popote walipo, wajipange, tuko na wao. Mimi Juogi, na Juogi ni Kogalo, asante sana. Haya, sawa sawa. Haya. So guys, hapa tuko na fans wa Leopards katikambulisha mwenzangu. Majina anaitwa Richard. Yeah, Richard. Yeah. So Richard, FC Leopards imepigwa na Gor Mahia kwa Mashemeji Derby 1-0. Matokeo imekufurahisha ama wewe kimzima unayokuwa analyze aje vile game imekuwa? Ukilinganisha mchezo wa FC Leopards na mchezo wa Gor Mahia, FC Leopards wako juu. Gor Mahia mara mingi wanategemea kutumia tawi ili waweze kushinda FC Leopards. Kitazama game ilipokuwa inataka kuanza, kuna vitu zilikuwa zinaema pale kwenye lango la ile pande. Ile ilisababisha vita baina ya wale stewards kwa sababu kuna kauchawi, kuna fulani za kiuchawi uchawi kwenye lango la post ya FC Leopards. Kando na hapo, kwetu upio. Upio unajua ni mtu anachotoka kwa Gor Mahia. Ni kwamba ni wazi kwamba Opio amepeana bao kwa Gor Mahia na jina peke yake ina mdeplay kila siku. Ni Opio tumnunue mako hapa atashike goli. Angalia tulipocheza na Gor Mahia pale Nyayo Stadium, huyo Opio bado ndiye amepeana tena leo. Opio ndiye amepeana. So guys, tuko na fan mwingine wa Leopards, kwa majina yake anaitwa Erickson. Next steps ndio gile hiki pia kwa karibu kuisha project Leopard ingefanya ndio wajaribu kumaliza ina great position manajana. Yeah, ni kutia vijana wa so ukicheki jamii FC nina tumwalenia hata na position, ukicheki FC na Gor Mahia tumwalenia na position, but ni ile kitu kidogo wa kuambia vijana wa TV kidogo. Yeah, so guys, tuko na fan mwingine hapo FC Leopard. Unaitwa nani wewe? Mrango. Okay, mimi naitwa Flois. Yeah. Eh. Yeah. Yeah, so Flois, FC Leopard imepigwa na najua hujafurahia. What's your take kwa hii game? Sijafurahia by the way. Nimesikia baya sana kwa sisi kama fans. Huwa tuna invest sana kwa hii team. Na hatujai kosa kuwa support. Sasa watu wetu, players wetu ndio wanatuletea down. Juu hiyo first half hata ikukua game ni bao ya kuingia. Kwa sasa our goalkeeper Miss Opio. Opio alituuza sana. How comes? Anajua vizuri gori kona strikers ambao ni wakali. Then anaacha mpira chini kuchenga ma strikers wa goal. Na imagine vile ma players walikuwa menini, wameokoa sana hiyo bao kuingia. Hapo nao ndani wetu goalkeeper ametuuza mstopu huyo pio, anafaa change. Yeah. So ukiangalia Gor Mahia ilienda ikapata yellow card, ungedhani kocha angejake hiyo chance, hebu tupe advantage ya hiyo game ni goal alikuwa less. Acha nivae kwanza. Okay. Mimi chenye naweza sema hapo mahali pa red card, watu FC unaona saa wa upande wa players wa FC. Yeah. At least mi leo nimeona ni kama hawakuwa na mood sana. Mood yao ilikuwa low kwa first half, but second wamekuwa sawa, but wamekuja wakakuwa sawa at the end wakati ambao mimi nilikuwa tayari zimeshaisha. But mimi nasema asante, at least wamecheza vizuri second half na I'm congratulating them for that. Yeah. So you're gonna pia kuangalia game in general. Umeona ni fans wamejaa stadi leo, I think for the first time tumeona draw imejaa full kabisa. What's your take on Kenyan football venye ipo? Okay, mimi naimiza tu watu wote watokeleze to try ku support this local football. Yeah, wajae kila mtu akuje to support this local football than hizo za international. Sasa shukrani sana boss. Outside Nyayo Stadium, Mashemeji Derby imeisha, Gor Mahia 1 FC Leopards 0. So Gor Mahia continue a 14 game streak unbeaten against Ingwe. So inaonyesha venye derby over the last almost decade and a half
Gor has been documented, dominant. Yeah, I think it's before the game, it was 6 consecutive wins. So now it's 7 consecutive wins. Yeah, and yeah. On the game, Kidogo, the balance of the game, in my opinion, Gor was the better team. Even in spells after the red card, Gor was still the better team. Yeah, they shattered the FC Leopard because the FC Leopard couldn't take those chances as they wanted. Yeah. Yeah, and I have to give my man of the match personally to Joshua, the performer, Gor Mahia centre-back. Yes, brilliant defense. I'm a sniff out danger zone. I'm a throw everything that was thrown to him, even after the change of Arthur Gitego in the second half after the red card. It was okay. And the red card, what's your opinion of the red card? Because I feel, it feel the referee, like, would have given either a yellow or a red and it'd still be right. Kiangalia context, because there was a defender, goalkeeper alikuja kupiga ball, but there was a defender as well, alikuwa amekimbia. So, might not necessarily have been the last one. What's your take on that? I think it's a red card. Yes. No excuse you can give on that, because, keeper, I think, for my side, I can only blame the goal defender, how goal defended the counterattack of his Leopard, because it was sluggish, because it was like the third time in Fanyika. So keeper penye alitoka aka fall ni wa Leopard, and that's it. Red card. And I think I can only congratulate Gor Mahia because they have tried being less in a derby for almost like 60-70 minutes. Yeah, it's very hard. And then big up to Gor coach Jonathan McKinstry. Yeah. I think he made good subs. In second half, yeah? Yes, in the second half, introduction of experienced players like Wendo, Lawrence Juma, to try and see out the game, to try and defend. And they defended well. They conceded a few situations, but Joshua as well. And the goalkeeper, the young goalkeeper who came in, Caleb Omondi. Yeah, he really claimed all the crosses. Alichukua zote. Alifanya FC Leopards to feel very powerless. I think talking on John McKinstry, I wasn't pleased with the substitute they made because, removing a midfielder to bring on a goalkeeper, I thought he would maybe remove a striker, maybe someone like maybe Omala or, Sharif Musa or Bryson, maybe. But he didn't because so many, even the Gor Mahia, some of the fans are complaining because, you know, the midfield always controls the game. But, anyway, all in all, I think, the sub that he made in the second half, really play out to be a very good sub. But I think his sub was okay. It's just that Gor didn't take the most out of it. Because he kept his basic players in FC Leopard to come. Gor had several chances to play on the break. Yeah. But that ball over the top was very poor for the large part of the game. Yeah, so thank you guys. Keep it Soccer Connect. Don't forget to like, share and subscribe. Soccer Connect. Where the game comes alive.